Cheza LottoMoto. Kwa majina naitwa Peris Wanjiku, natoka Kirinyaga pande za Mwea. Nimekuwa nikicheza LottoMoto na siku ya jana nikaitwa hapa. Nilikuja na nikapatana na jamaa mzuri sana anaitwa Rumumba, akatupokea vizuri, tukafurahia, tukaona utamu wa LottoMoto na nikashinda, nikapata nafasi ya kupata box. Kuja hapa. Simama hapa. Hapa nimeweka 200,000 Kenyan shillings, sio 1,100. Nyosha mkono. Pikipiki yako iko hapa ndani. Usipoipata, Peris, angukia hiyo. Hebu tuone. Haraka haraka haina baraka. Mulika sanduku namba 4. Are you sure ni sanduku namba 4 unataka? Absolutely. Yeah? Absolutely. Kama uko sure. Sanduku namba ngapi? Namba 4. Kama ni 4. Ndizo hizi. Nimekwama hapo mimi. Ambrose, uko na shilingi ngapi kwa mikono yako? Niko na 4,000. Uko na shilingi ngapi tena? 4,000. Hakika ni zako. Sawa? Sawa. Toka kwa sanduku namba 4. Mimi mwenyewe nakuomba. Mimi nataka hiyo 4. Unataka pikipiki? Hautaki baiskeli? Iko hapa. Iko hiyo namba 4. Baiskeli? Hapana, pikipiki. 5,000 Kenyan shillings. Sijui kama Jena anatamani kukunyonga utoke kwa sanduku namba 4 ama anatamani ukwame papo hapo. Dadangu, sikutaki hapo. Mimi personally sijui ni kwa nini sikutaki hapa. Mimi nami naona nikae tu hapa. This is 5,000 shillings. Nimeongeza shilingi 1,000. That is 6,000 shillings. Toka hapo. Chani baki tu hapa. I have a feeling there is something. Ni mimi natoa shilingi 6,000 hapa. Peris unaniambia you have a feeling, si ndio? Feelings zangu haujali, si ndio? Zako hazina maana. Zangu hazina maana, si ndio? Yeah. Na kuona. Chenye kiko hapa ndani, sio macho pekee. Ni feelings. Don't care. I need number 4. So Kevinga. In 3. Toka hapa. Geuza. Ama chukua my 6,000 shillings. Peris. In 2. Unageuza, unakwama, ama you taking my 4,000 Kenyan shillings. Nakwama. 6,000, that's your 4. Nakwama. Please. Merai. Toka namba 4. Unageuza ama unachukua my 6,000 shillings. Nabaki hapo tu. Kana feelings zako chukua. Hey! Hey! Nikashinda raudari na nafurahia. Mimi ningeomba kila mtu aendelee kucheza LottoMoto, maana ni kweli na nimetambua ni kweli. Mimi nimefurahia. Huko nje hata nyinyi chezeni, hii ni kitu ya ukweli. Majina ni Jeni Wawira. Kwetu ni Mwea. Tumekuja na dadangu hapa, Peris. Alikuwa ameitwa jana. Alikuwa anacheza hii mchezo wa LottoMoto. Alikuwa ameitwa, apepiwa simu, akakuja. Alafu akatuambia tukumsidikisha. Alafu tukakuja, tukakaribishwa mzuri. Na huyu anaitwa Rumumba. Na tukafurahi mahali tulilala mzuri, tukakula na tukakunywa, alafu tukakuja hapa asubuhi ya leo. Na hii nimeona hii inachezwa, hii ni nzuri. Aliamua kuchukua box. Na alisira hii vitu mnaona hapa. Wakati wangu ni sasa. Ulikataa. 6,000. Sasa fanya hivi. Kuja hapa.
Peris, feelings zako zinakupatia usafi kamili wa sabuni ya kufua nguo na kuosha vyombo. Confirmation hiyo mikononi mwako. Siko sawa. Unaona hapo kwa Lilian, ukifika floor ya juu yote ni yako. Good. Yote hiyo shika hapa na nikuongeze huyo, nikuongeze huyo, nikuongeze huyo, nikuongeze huyu, alafu sasa nifanye vile ulikuwa unafanya. Thank you. Vile ningewaambia watu waendelee kucheza hii LottoMoto ni ya ukweli, na waendelee kucheza tu. Hata mimi nitaendelea kucheza, ni mmoja wa kucheza. Guy, Koi. Nini? Imagine LottoMoto ukicheza na 30 bob una stand a chance to win shake ya 1.1 million. Na ukicheza na 50 bob unaweza get shake na lori za mawe na mchanga. Sasa wacha hiyo. Ukicheza na 50 bob kwa website yao, imagine unaweza angukia matri mpya. Chance yako ya bizna ndio hii, na ushindi ni 5th of May. Cheza LuckyGame kwa www.ebet.co.ke na uvuke na mafree!